usijaribu kupuuza mbaramwezi kwa mwanga wa kurunzi. Asili yake haswa ndio inataka kutii kutafuta malisho mazuri. Anera hiyo mayo raja kana mama. Lugha ya machozi yake alidhani ndio udhamini wake. Na hata urefu wa hatua moja alidhani ni kupunguza safari. Lakini mabadiliko ya hisia zake haikufanana na upeo wake. So we are like colleagues. Ile mabadiliko hayo mara nyingi huja na vikwazo ndani yake. Ingawa vikwazo vinaweza vikawa ndio ufupi wa safari. Maasai,